Bwana kama kawa kama dawa Ali Upuji mwenye upuji wake hapa mjini. Bwana kikubwa hasa leo tuko maeneo ya Kariakoo, kijua mchongo kimekuja kutimba maeneo ya huku. Tuko maeneo ya Kariakoo, mtaa Livingstone na Udoe. Tumekuja kwa wafanyabiashara maarufu kabisa saluni au zinaitwa barber shop. Dada yangu tuanze na dada Mary. Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS kwa upande wako? UTT kuna kipindi nilishawahi kuona matangazo yake. Lakini unajua Watanzania sio wafuatiliaji ile vile, lakini jinsi uelewa nilivyokuwa nimeielewa iko kama staili ya kuinvest hisa. Okay. Unawekeza vipande vyako, baada ya muda fulani nadhani unavuna. Okay. Ndivyo ninavyofahamu. Kwa ufupi naam. Na toka uanze kuifahamu una muda gani? Kuisikia hii. Kwa kipindi nilichowahi kuona yale matangazo yake miaka 7-8 inapita. Nyuma. Ndio. Okay, sawa. Tuje kwa mkubwa hapo. Unaitwa nani? Bwana mimi naitwa Maugado. Maugado? Yeah. Ni kinyozi? Ni kinyozi hapa Livingstone na Udoe. Okay. Kwa miaka mingi. Okay. Sawa. Labda bwana Maugado, kwa ufupi, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS? Bwana hiyo ndo kwanza mimi naisikia. Sijawahi kuisikia. Ndo kwanza leo naisikia. Sawa. Sasa hapa mimi tutazunguka kote tuweze kujua kama mkubwa utaniambia unaitwa nani na unajihusisha na nini? Mimi naitwa Kasim au jina maarufu KC ndani ya Kariakoo hii. Okay. Mimi nishaisikia, lakini kama dada alivyosema sisi wa Tanzania kufuatilia vitu inakuwa mpaka kitu kikukute ndio utakifuatilia, kama una shida nacho ndio utakifuatilia, lakini hivi huwezi kufuatilia. Kama kwa vipi? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Man Rastaman wa Kariakoo. Okay, Man Rastaman. Naye ni kinyozi au? Mimi ni mtengeneza dread. Okay, wewe mtengeneza dread. Mfano akina Debola Fernandez. Okay. Ndo design kama ukija kwangu basi mimi nakutibia vizuri tu. Sawa. Yeah. Lakini bei fresh? Bei fresh. Unaweka dread kama unaweka kina wachezaji wa Ulaya? Hapana. Kweli? Ya kawaida. Yeah. Sawa. Labda tuje kwako Master Rastaman. Ni kwamba ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS? Hiyo bwana nilishawahi kuisikia, ila nilisikia kwa mke wangu. Okay. Akalitaka kunishirikisha, lakini kaambia kutokana na mimi ni mtu wa harakati, wewe fanya unavyojua wewe, lakini kwa kuisikia nilishawahi kuisikia zaidi ya miaka 3 nyuma. Na ukutaka kufuatilia zaidi? Sikutaka kufuatilia zaidi kutokana na jambo hilo, nimemwachia wife kutoka mimi ni mtu wa mitkasi ya kutoka. Sawa. Tuje na kwa mkubwa hapa naye tusikie maoni yake, alishawahi kuisikia au vipi? Kama mkubwa unaitwa nani? Bwana mimi naitwa Awazi Juma. Mimi maarufu ni kinyozi hapa mtaa Udoe na Livingstone. Ukiulizia Awazi Juma unapatikana hapa. Sasa bwana Awazi Juma, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT? Bwana mimi sijawahi kuisikia, ndo kwanza naisikia. Okay, ndo mara kwanza leo. Ndo mara ya kwanza. Labda wewe unipe elimu ya hiyo. Cha kwanza kabisa kama dada Mary alivyosema, hayuko mbali sana. UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Tukizungumzia uwekezaji maana yake bwana Rasta ni kwamba kile kiakiba chako katika biashara yako, mizunguko yako kila siku utakachokipata. Ushatoa hela yako ya matumizi, labda hela kula nini, kuna kiakiba kimebaki sasa pembeni. Ushafahamu? Unasema sasa hiki kiakiba mimi nikipeleke UTT nikawekeze. Ambapo ukipeleka UTT unakuja unapata na faida. Lakini vile vile unaenda unawekeza sehemu ambayo iko sehemu salama. Siku hizi tunaona wafanyabiashara wengi sana, naamini hata dada atakuwa ni mmoja wapo wale wahanga wa michezo. Kweli sio kweli? Tupo tuna. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku michezo sio sehemu salama. Dada unakubaliana na mimi au hukubaliana? Kijumbe anaweza kaondoka na hela yako na usijue wapi pa kumpata. Dada Mary kaongea. Mau, michezo ni salama sio sehemu salama? Michezo sio salama. Mimi mwenyewe sichezi michezo. Ushawahi kucheza? Sijawahi kucheza. Lakini unaona matukio watu wanavyopiga. Unaona matukio watu wanaofanyiwa, wanadhulumiwa. Ujumbe wanakimbia, watu wanalia wamedhulumiwa hela zao. Kwa hiyo mimi sijawahi kucheza. Tuje hapa kwa KC. Michezo naamini ushawahi kusikia? Ndio, nimeisikia michezo vizuri, nimesikia, lakini michezo kwangu mimi naona si salama. Ugomvi tunakuwa mara nyingi, hauishagi fresh yani sio. Watu mnagombana sana. Mara nyingi sana mpaka polisi wenyewe wataki kesi sasa hivi kwa sababu hebu kwenda na kesi hiyo hapo polisi anakuambia nendeni huko kamalizane wenyewe. Ina maana washachoka, ina maana watu wanadhulumiwa sana. Kwa hiyo si sehemu salama. Sio sehemu salama. Yeah. Tuje hapa kwa Rasta. Ushawahi kusikia? Umesema hapo wife alishawahi kufuatilia UTT ukamwachia huko. Je, wife ushawahi kumsikia bwana nachukua hela yangu hii namtumia sijui Sharifa ndo kijumbe au mume wangu nisaidie leo 20,000 hela mchezo? Ushakutana nazo?
Hiyo nishakutana na kesi zaidi ya 6. Ya kwanza Kijumbe kafa tukashindwa kumdai nani. Wa pili katika michezo hiyo watu 15 tuliokuepo, mmoja kafiwa, mwingine kasafiri, mwingine kafa. Sasa sijajua hapo unamdai nani wakati Kijumbe kashakufa. Unasema? Nasemaje? Kijumbe akifa unamdai nani? Kwa maana yake mwisho wa siku hapo kampa tena inaitwa. Bwana Gusa achia turudi nyumbani. Inaitwa? Gusa achia turudi nyumbani. Uelewi tena inakuwa family la. Uli nyumbani maana yake unakuwa mikono mitupu. Yake sio Waislamu nasema family la. Family la unamwachia Mungu. Mwachie Mungu tena. Kwa maana yake mwisho wa siku wake zetu, ndugu zetu, sisi wenyewe tunavocheza hii michezo maana yake tunapeleka hela sio sehemu salama. Sio sehemu salama. Maana yake ndio ile wakaita nini dada Mary kausha damu. Kausha damu ya. Ilikuja maana yake mwisho wa siku kwa mbele pressure. Yaani hela nitatoa wapi? Wife kuna kipindi alishia kukusumbua kusana mchezo. Mume wangu naomba hela. Yaani hiyo sana na mwisho wa siku nishaona jirani mwenzangu kaja kubebewa mpaka friji, pasi, hajapeleka hela. Akia Mungu. Sasa vitu kama hivyo lazima tujifunze kutokana na ushanelewa. Sawa. Tuje kwa Awadhi. Ushakutana na changamoto hizi za michezo kusikia labda? Mchezo sio sehemu salama. Yaani kwa kweli sio sehemu salama. Kuna watu wanapeleka pesa yao sio sehemu salama. Sio sehemu salama. Okay. Sawa. Sasa nafikiri kwamba kama tulivyotoka kuweza kuangalia, UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Maana yake ni kwamba sisi limbukeni kubwa, jamii kubwa sisi vijana tunapeleka pesa zetu sio sehemu salama. Na huko katika michezo sio uwekezaji, kwa sababu hakuna faida mtu yoyote ambayo anaipata. Lakini mwisho wa siku sisi kama Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tunatoa elimu. Bwana Mau, yawezekana labda kama ni shemeji au kama labda ni rafiki yako, mdogo wako anacheza hii michezo, mwambie bwana, kwa nini hiyo hela yako usipeleke UTT? Cha kwanza kabisa unapeleka hela yako sehemu salama. Cha pili unawekeza katika taasisi ambayo iko chini ya serikali. Maana yake unawekeza serikalini bwana KC. Umeelewa? Na cha tatu unapata faida ya wastani wa 12% kila mwisho wa mwaka kwa kile ulichokiwekeza. Maana yake nazungumzia baada ya miezi 12. Kama ulianza kuwekeza Januari, maana yake wastani wa 12% unatoka Disemba. Kama ulianza kuwekeza Februari, maana yake mpaka mwakani Februari miezi 12. Umeelewa? Mfano wastani wa 12% tunamaanisha vipi? KC wewe umeweka hela UTT mwaka mzima, hela yako uko umeweka labda 10,000 ikatimia milioni. Wastani wa 12% baada ya mwisho wa mwaka, baada ya miezi 12, maana yake tunazungumzia 120,000. Dada Mary, wewe si mtu wa mahesabu? Milioni moja wastani wa 12% ni 120,000. Kweli sio? 20 ni sawa. Kama ni milioni 10 wastani wa 12%, maana yake tunazungumzia 1.2 milioni 1,200,000, si ndio hivyo? Na hiyo maana yake sisi tunakuwa tunazungumzia kutokana na soko la hisa limeendaje kwa mwisho wa mwaka. Inafika kipindi inafikaga hadi wastani wa 14 hadi 15. Sio, umeelewa? Kwa maana yake KC ile hela yako ambayo umeiweka, KC umeiweka mwaka mzima, unakuja unapiga na wastani wa 12%, au inategemea soko la hisa la mwaka huo liko vipi. Inawezekana labda kutokana na mfuko wako ambao uliwekeza ikafika hata wastani wa 13% au 14. Sijui tunaelewana dada Mary? Lakini mwisho wa siku UTT kuna mifuko 6 ya uwekezaji. Kuna mfuko ambao unaweza ukawekeza wewe 10,000. Ushafahamu? Kuna mfuko wewe katika ufunguaji unaweza ukaanza kufungua kwa 10,000. Kuna mfuko wewe katika ufunguaji inategemea iko tofauti na kipato chako. Kuna wa 100,000. Ushafahamu? Na UTT hakuna mtu ambaye KC, dada Mary, Awadhi, Rasta na Mau anayekupigia simu, bwana leo Jumatano hujaleta hela. Katika michezo kama Jumatano ni Jumatano lazima upeleke. Usipopeleka inakuwaje? Wanakufuatia vizigo tena. Umeelewa? Lakini UTT bwana Lasi, leo umepata 10,000 umeweka. Kesho umepata 12,000 unapeleka. Hujapata wiki nzima, hamna UTT anayekupigia simu. Na ndio maana wanasema unapambania malengo yako. Kikubwa hakikisha Lasi ushakaa. Mimi mpaka mwakani au baada ya miaka 2, wife sasa hivi mjamzito. Nataka mpaka baada ya miaka 2 wife huyu mtoto wetu ajiendeshe, tumfungulie mfuko wake. Kuna mfuko unaitwa watoto fund. Umeelewa bwana Awazi? Unamfungulia. Maana yake mwisho wa siku yule mwanao ile hela unaomwekea unasema no, mimi nataka ifike milioni 5 baada ya miaka 2. Alafu sasa baada ya miaka 2 ile milioni 5 unakuja unapiga na wastani wa 1% ya mwaka husika.
Ushafahamu? Yawezekana ukapiga wastani asilimia 12 au 13 au 14 kutokana na huo mwaka. Umeelewa? Lakini vile vile UTT haiangaliwe ni Mtanzania, sio Mtanzania. UTT mtu yeyote anaweza akajiunga. Unaweza ukawa ni Mchina, Mjapani, Mkorea, Muhindi, sijui tuseme Muamerika, Mexico, UTT inakuhusu. UTT sio hapa tu Dar es Salaam au Tanzania. Sisi worldwide. Dunia nzima UTT sisi tupo. Umeelewa? Haichagui haibagui. Alafu katika vitu ambavyo vya kutaka leo hii Mau anataka kujiunga na UTT. Vitu vichache tu. Uwe na kitambulisho chako cha NIDA, huna NIDA. Uwe na passport ya kusafiria. KC umesafiri sana kwenda Marekani inaonekana, si ndio? Ya kusafiria. Huna passport ya kusafiria, basi hata uwe na leseni ya gari, hivi vyote lasi vitatu, unataka kimoja. Kimoja utakuwa nacho. Lakini cha mwisho uwe na passport size ya kutambua huyu ni Mau, huyu ni Mary, huyu ni Awadhi, huyu ni Lasi, huyu ni KC. Ni vitu viwili tu vinahitajika. Umeelewa? Baada hapo unajaza fomu yako, umekuwa ni mwanachama wa UTT. Ofisi za UTT ziko Posta, Dar es Salaam. Naamini kila mtu anapafahamu Posta. Kama unataka kwenda Kivukoni hivi, feri kule, kuna jengo linaitwa Sukari House. Ukifika pale Sukari House Posta, sisi tuko ground floor, first floor and second floor. Umeelewa? Ukifika pale utakutana na maafisa wa UTT. Bwana, mimi kuna jamaa fulani hivi anaitwa Aliupuju alipita kule, alisema siku kuna kipindi kinaitwa Kijiwe Mchongo cha mtaani, kinahusiana na masuala ya UTT. Sasa alinielezea nikashawishika. Leo mimi nimekuja hapa. Naomba ni fomu, mimi nataka nijiunge. Na ukifika pale sisi, ukiona kwamba elimu nilokupa mtaani haijakutosheleza, sisi pale tuna madarasa muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukifika tu pale, bwana mimi nataka niende darasani nikaongeze madini, nielewe zaidi na niulize maswali yangu. Inawezekana sikutosheka. Unaingia darasani unapigwa darasa, hujatosheka, sio lazima ujiunge. Unaweza kwenda nyumbani, ukajifikia ukarudi tena darasani, ukielewa, unashuka pale chini sisi na ofisi zetu. Umeelewa? Ukifika pale unachukua fomu, unajaza, unauliza maswali yako unayotaka. Umeelewa? Unakuwa na amani. Lakini ukiona bwana Mau wewe kutoka airport mpaka Posta ni mbali, yawezekana ukiona branch yote ya benki ya CRDB, sisi wale ni mawakala wetu. Ukiona tu ile benki, umeelewa? Maana yake kwamba unaweza kufika mule ukapata huduma ya UTT. Ukifika mule tu, jamani, naombeni forms za UTT na naombeni maelekezo yote kuhusiana na kutaka kujiunga, mifuko inakuaje, mifuko yetu siko sita, ni mfuko upi ambao mimi naweza kunikizi kutokana na maisha yangu yako hivi na hivi. Utapata elimu, lakini mwisho wa siku utapata fomu na utajiunga. Kwa popote utakapoona benki ya CRDB, umeelewa bwana KC, utakuwa umeiona sehemu hatilisti ya kusema kwamba hapa naweza nikapata huduma ya UTT AMIS. Bwana, mimi nawashauri wakazi wa Chanika, Airport na sehemu zote za Dar es Salaam, na washauri wajiunge na UTT AMIS. UTT AMIS ni nzuri sana, ina faida. Waache na washauri waache kucheza michezo, kuweka hela kwenye michago, kuweka hela kwenye vibubu, kucheza vikoba, wajiunge kwenye hii UTT AMIS. Ni nzuri, ina faida. Na washauri ndugu zangu wote waache kucheza michezo, waingie kwenye UTT AMIS. Huko kuna kuzulumiana, watu wanazulumiana, wanapigana, sio sehemu salama, wanaibiana. Kwa hiyo na wasii waache waje UTT AMIS. Huku kuna usalama kwamba hela yako haiwezi kupotea, hata mtu akifa haiwezi kupotea kama longolongo watu tunapopatana mtaani humo, au sio? Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba njoeni, huku kuna usalama zaidi yani. Hautakaa na mawazo ukaa mtu unafikiria unalala kelangu salama si salama, lakini hapa ndio kuna usalama. Utalala usingizi mzuri na utakaa utawaza na utajua nini unafanya jua hili swala. Kama mnavyosikia hivi, UTT AMIS ndo mkombozi wetu wa sasa hivi. Tunasumbuka sana, tunawaza sana, tukilala tukiamka, nitarudisha vipi pesa? Mtu unakuwa na mawazo, unakonda, unaumwa, lakini UTT AMIS ni mkombozi wetu wa sasa hivi. Kwa hiyo vijana wenzangu, ndugu zangu, wazazi wangu, sehemu sahihi ndo hii. Na kuombeni sana, tujumuike na UTT AMIS. Watu waje wawekeze, umeona, kwa wingi kuliko kung'ania vikoba, marejesho. Mtu unawaza kila siku utapataje hela, lakini huku unaweza ukapeleka kiasi hiki, kesho ukarelax, kesho kutwa ukapeleka ukarelax, kuliko kukaa na mawazo nitapataje hela kupeleka kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa ndio hiyo. Umeona bwana, tujumuike kwa wingi. Mimi Awazi Juma
Watu wangu wa Mbagala, Chamanzi, Mbande, mimi nawashauri waache kufungia hela ndani. Taasisi hii hapa sasa, mimi nilikuwa sijui na nilikuwa sifahamu, nimefahamishwa vizuri, nishaifahamu. Vijana wenzangu wa Mbagala, Chamanzi, Charambe, tuamke. Taasisi hii hapa ni nzuri sana. UTT AMIS ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo vijana tujitahidi, tuamke, tuachane na hivyo vikoba, vibubu. Watu wa Mbagala wengi sana vibubu vya mabati. Tuachane navyo hivi. Taasisi hii hapa ya serikali sasa. Mimi kwa ushauri wangu sasa hivi tuamke, kama sisi wakina dada, wakina mama, hata makaka. Kuna mambo yetu haya ya vikoba, kuna wakausha damu, lakini kama hii kuna UTT, kuna hiyo Toto Fund sijui. Unawekeza kwa sababu unawekeza na pia huwekezi ile kusema nacheza mchezo, kwa sababu tukicheza mchezo ni hela yako unaipata kama vile ulivyoiweka. Uliweka 2000 utapewa 2000 ile ile. Lakini utakapowekeza UTT utaweka 2000 utapata na 200 ya riba. Utaweka 10,000 tena unapata ni 200 tuseme na 20 jumla. Kwa maana hiyo unapata faida 12%. Kwa maana hiyo UTT unawekeza na unapata faida, mwisho wa mwaka unapata salio lako. Kwa hiyo kama ni ule mchezo basi unaucheza kwa faida mara 2. Hela yako unawekeza sehemu salama, pili unawekeza kwa faida. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS kimenifikia. Mary Kariako. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia mimi Awazi Juma. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia. Mimi ni Rastaman wa Kariako. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia. KC in house. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS kimenifikia. Maulidi. Bana, kama kawa umetoka kuweza kusikia, hawa ni baadhi ya ndugu zangu kama nilivyotoka kukuambia kwamba tuko maeneo ya Kariakoo saluni hapa. Hawa ni ndugu zangu ambao wako hapa maeneo ya saluni. Tuliweza kuwapa elimu kuhusiana na namna jinsi ya uwekezaji na wameona faida yao. Lakini mwisho wa siku kuna baadhi yao waliweza kuona kuna changamoto, wameweza kupitia. Rasi hapa ametoka kuzungumza, mkewe aliweza kumwambia bwana, mume wangu ujiunge na UTT, lakini vile vile alishakusikia kuna changamoto za hapa na pale kuhusiana na watu ambao waliowekeza huko. Siwezi kusema uwekezaji, waliokuwa wanaweka pesa zao katika vikoba, lakini mwisho wa siku kuanzia kijumbe sijui nani alofariki, ama kuna mwingine alipata ajali, sijui kufanya. Changamoto zilikuwa ni nyingi. Yani in short ni kwamba kuna sehemu ambayo sio sehemu salama ya wewe kuweka pesa yako. Kwa sababu huko siwezi nikasema ni uwekezaji, lakini kuwekeza pesa yako tunazungumzia. Njoo uwekeze na UTT AMIS kwa sababu cha kwanza ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, lakini vile vile inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Lakini vile vile unawekeza sehemu salama, umeelewa? Lakini la mwisho kabisa unapata wastani wa faida 12% kila mwisho wa mwaka. Nazungumzia kila baada ya miezi 12. Kama ulianza kuwekeza mwezi wa pili mpaka mwezi wa pili mwakani, kama ulianza kuwekeza Januari mpaka Disemba. Lakini yote kwa yote ni elimu na UTT AMIS ndio ambao tuko nayo mtaani. Hiki ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Yote kwa yote niweze kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kuwapa elimu na kuweza kuipokea. Na wasihi sisi kama vijana tuzidi kuwekeza na UTT AMIS, tuzidi kutoa elimu kwa watu wawekeze na UTT AMIS, taasisi ambayo iko sehemu salama, unapata faida, taasisi ya serikali. Au sivyo Mao? Basi sote kwa pamoja bila kuchoka tuseme kwamba Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.